kama watakuniangusha. Ai mazee, ndio ni hasa mazee. Watai lazima wadishi. Yaani somee huku. Ai bana, acha kushauri. Wajiliwa huku. Hata bibi najua umewa kuka. Mimi hapana, acha kujana tena. Endapo nitakufia tu, nitakufia huko jamani. Sasa mimi ni motivation speaker. Kwaje? Ai ya, wewe bana. Unataka kutoka chini gushi. Wasashi. Natai. Sasa unataka mimi mtu wa klasi yako? Sasa sio nafanya nini? Najua nimekojea huko sana. Umesikia hizo vitu? Bro alikuwa akichokesha hata. Sio, nini? Motivation na kitu. Gai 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 gai. Sio ndio kazi ama motivate sasa hapa. Wewe nitajua ni aje. Hapo gai hapo gesa wewe motivate. Ndio niache hii kazi ya tisi nifikirie. Sasa wewe vinyo naweza kusaidia? Ngana na maisha. Maisha ni gumu huko nje. Ndio maana una nini huko ndani? Sasa sisi hapa kufia hapa na sasa tutakuja mazishi lakini usijali. Sawa. Sawa. Karibu. Hai, hello bwana headmaster. Hello, how are you? I'm very fine, bwana headmaster. Karibu sana. Ah, asante, asante. Nikusaidia aje leo? Oh, mimi ni yule kimwona hapa. The motivation speaker. The motivator. Ah, umefanya vizuri kukuja. Sasa nataka uende ufunze hawa vijana kwa apply chenye wamesoma kwa maisha kwa shule vile wataapply kwa maisha. Ah, wote ndio wamesoma hapa shule vile wataapply maishani. Yes. Ah, umetakuwa mnoma. Yo, hope you mean that you got the other nini? Eh. Sawa, sasa tuende ba. Asante, asante. Morning. Today we are privileged to have a motivational speaker, as you all know, Mr. Kimwana, who is an alumni. So, Mr. Kimwana, karibu. Hey, thank you very much, Mr. Headmaster. Karibu. Asante. Hey, good morning, students. Good morning. Yeah, as you have heard, I'm an aluminium of this school. Alumni. Mimi mtu amefanya psychology na najua. Huyo mwenye amesema hivyo ni mtu wa form 4. Na si form 4 peke yake, ni mtu amerudia form 4. Time yenye wenzako wanasoma campus, wewe unajifanya hapa ati venye unatesa na Kiingereza. Wongo, ni form 1. Chacha. Ataka ni form 1, amekosa adabu sana. Hata afadhali time yenye watu walikuwa wanamonoreziwa. Hangefanya kitu kama hiyo. Na huyo mwenye anajifanya hapo manga. Sisi ndio tulikuwaga manga sana. Unasikia? Sisi ndio tulikuwaga manga. Ati mlichoma, si nasikia ati walichoma shule juzi. Eh. Unajua sisi ndio tulikuwa kwanza kuchoma shule. Eh, hey, sio tulikuwa kwanza kuchoma shule. Kulikuwa na wageni wamekuja. Mwalimu akatuona tunazurura huko nje. Atijuku kuko na wageni, sasa tukaambiwa, "Nyinyi ondokeni hapo mnachoma." Sasa hii topic itawasaidia sana kwa maisha. Haya, nimwambia leo tunataka tujue venye chenye mmesoma kwa class, mna apply aje kwa maisha. Eh. Hey, leo tunaenda ile topic ya bodmas. Si mnajua bodmas? Eh. Hey. Bodmas ni nini? Brackets of division, multiplication, addition and subtraction. Kabisa, sasa nataka si mmesoma hiyo? Hey. Unajua walimu wanafunza theory peke yake. Hapo sawa, hapo sawa. Hey. Kama mimi mwenyewe, mimi huwa natumia bodmas sana kwa maisha yangu. Sana sana hii time ya baridi. Time ya baridi nikienda kwa bafu kuoga, huwa natumia nini? Bodmas. Bodmas. So acha niwaonyeshe vyenye inatumika. Tunaanza na bracket. Ehe, bracket. Bracket it's all about kufungia. Kwa hivyo mimi naingia kwa bafu najifungia. Unaona that is bracket. Kufunga. Kufungia. Eh. Kufungia. Tunaenda kwa off. Eh, tukitoka kwa bracket tunaenda off. So nikiingia kwa bafu najifungia off, natoa nguo. Eh. Alafu tunaenda kwa division. Division. Sasa na divide bathroom vipoa. Najua hapa don't take a basin, hapa don't tasimama na in case nirusha maji juu, ni think otherwise hapa don't tatorokea. Eh. Kwenda wako wapi? Multiplication. Eh, multiplication. In case tone moja ya maji iniagukie kwa moja. In case tone moja ya maji iniagukie, I multiply it all over the body. Eh. Eh. Hiyo ni multiplication. Tunaenda kwa addition. Addition. Eh. Niko kwa bafu. Ili nisitoke haraka watu waulize, "Ai, huyu ameoga kweli?" Naongeza muda wenyewe nakaa kwa bafu. Na mwisho ni subtraction. Eh, nikimaliza hiyo yote najitoa. Thank you. Yeah. Keep quiet. You are dismissed to class.